Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko tayari kwa siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii kwa siku zote tatu ambazo tumekuwa nazo. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru uongozi wa USCF, viongozi wa kanisa. Mungu awabariki sana. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nimepatana na wenzangu kutokea Mbeya, naomba atusalimie. Tusogee huko wapenda. Naomba na vitabu pia mje navyo. Bwana asifiwe. Hawa ni watumishi wenzangu, tunamtumikia Mungu kwenye huduma ambayo Mungu ametupa. Tupo wote chuo kikuu pale Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Mimi naitwa Eddie Ngao. Ndio nami soma kwa Musti ya Mlili wa Dodoma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Majina yangu Amanda Kanisa, ni masomo ya lakini pia Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina yetu sasa Yusufu. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia nina kitabu cha rafiki yangu mwingine hajaja hapa, lakini ni mtumishi wa Mungu, ameandika kitabu kinaitwa Siri za Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe nimekipitia kitabu hiki na kukagua, kina vitu vingi sana. Kabla hajakitoa aliniletea, nikakipitia. Kuna vitu vingi siwezi kuzungumza vyote kuhusu Roho Mtakatifu mara moja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kusoma vitabu na kuelewa. Tuna kopi 2 tu, kopi moja ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kama utahitaji pale mwishoni utakuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Furahia macho yako, tumshukuru Mungu, tuingie kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa neema yako. Asante tena kwa ajili ya jioni hii. Tunaomba neema yako na nguvu zako zitusaidie tena. Tufungulie akili zetu tuelewe na maandiko. Tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia habari za ushirika na Roho Mtakatifu. Na jana tunaanza kuangalia mbinu za ushirika wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13. Wakorintho wa pili 13 mstari wa 14. Biblia inasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Tunaangalia kipengele cha mwisho cha ushirika wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukazungumza tukasema unapotaka kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu, jambo mojawapo kubwa ambalo inabidi ulitengeneze ni kuamini moyoni mwako ya kwamba ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Hebu sema ndani yangu kuna Roho Mtakatifu. Sema tena ndani yangu kuna Roho Mtakatifu. Na nikwambia lazima useme hivyo na utengeneze imani, na ukianza kutengeneza imani kuna vitendo vya imani anza kuvifanya. Anza kumsemesha Roho Mtakatifu. Msemeshe Roho Mtakatifu. Jisemeshe kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia waambie watu wengine kile ambacho unasikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ukiona kuna kitu Roho Mtakatifu amekwambia, waambie watu wengine kama Roho anakupa ruhusa. Waambie watu wengine kile ambacho Roho Mtakatifu amekuambia, kile ambacho Roho Mtakatifu amekusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo niongeze mbinu ya pili itakayokusaidia kuweza kujenga ushirika mzuri sana na Roho Mtakatifu. Mbinu hii, kubali kutumiwa. Kubali kutumiwa. Na kutumika pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa Kiingereza naweza nikapata maneno matatu. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Anafanya kazi kwa ajili yetu. Anafanya kazi kupitia sisi. Na anafanya kazi pamoja na sisi. Narudia. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa ajili yetu. Anafanya kazi kupitia sisi. Anafanya kazi pamoja na sisi. Holy Spirit anaweza ka work with you, for you and by you or through you. Yani pamoja na wewe,
au kupitia wewe au kwa ajili yako. Kwa hiyo hakikisha unakubali kutumiwa na Mungu kwenye hizo namna zote tatu. Ukubali kwanza Mungu afanye kazi kwa ajili yako, Roho Mtakatifu afanye kazi kwa ajili yako. Lakini pia ukubali Roho Mtakatifu afanye kazi kupitia wewe. Alafu pia ukubali Roho Mtakatifu afanye kazi pamoja na wewe. Hebu sema, atafanya kazi kwa ajili yangu, atafanya kazi kupitia mimi, atafanya kazi pamoja na mimi. Lazima ujue hizi namna zote tatu na utembee nazo. Roho Mtakatifu anaweza akafanya kwa ajili yako, anaweza akafanya pamoja na wewe, na anaweza akafanya kupitia wewe. Haleluya. Ngoja nianze kueleza namna ya kwanza. Kuna namna ambayo Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi kupitia wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Matendo 19:11. Ni habari za Paulo. Biblia inazungumza, inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hebu sema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Sema tena, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Kwa hiyo Mungu alifanya kwa mikono ya Paulo. Kwa hiyo Mungu alifanya kazi kupitia Paulo. Hebu sema, Mungu alifanya kazi kupitia Paulo. Kwa hiyo kuna time ambayo Mungu anaweza akafanya kazi kupitia wewe, na anapofanya kazi kupitia wewe haina ulazima sana wewe uwe unajua kwamba Mungu anafanya kazi. Anaweza akaamua kukutumia hata kama haujui, ila kwa sababu anaamua kupitia wewe, anaweza akafanya chochote kupitia wewe. Na uwe makini, Mungu anapofanya kazi kupitia wewe, hakikisha bado utarudi kutafuta uhusiano wako na Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akakutumia hata kama hamna mahusiano. Unaweza kugombana na Mungu hapa, lakini bado Mungu anakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaweza kukuta mtu ni mzinzi kabisa, lakini akija ibadani nguvu za Mungu zinaonekana. Akiombea wagonjwa wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaweza akakutumia hata kama hamna mahusiano. Mnakumbuka Mungu alitumia punda iongee na Balaam, si ndio? Kama aliweza kutumia punda, anaweza akatumia hata mwanadamu asiye na ufahamu mzuri, lakini akamtumia. Anaweza akaamua kumtumia hata mlevi. Kwenye swala la Mungu kumtumia mtu, haangalii utayari wako, anamtumia yeyote. Kwa hiyo ukiona unatumiwa na Mungu, usiishie kwenye level ya kutumiwa na Mungu. Taka kwenda kwenye level ambayo mtakuwa mnafanya kazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka wa 28. Biblia inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi tujue ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Angalia, nisikilize. Kwenye hii mistari unapata zile namna mbili zingine. Anasema Roho mwenyewe hutuombea. Kama anatuombea hapa, ni Roho anafanya kazi kwa ajili yetu. Yeye ndo anaomba, lakini anaomba kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuna namna ambapo Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi kwa ajili yako, hata kama wewe haufanyi hiyo kazi, ila Roho akaamua kufanya hiyo kazi kwa ajili yako. Hata kama uombi, Roho Mtakatifu anaweza akachukua maombi akaomba kwa ajili yako. Na ukisema yeye chunguzaye mioyo anaijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kufanya kazi kwa namna ambayo hata wewe unaweza ukaufanya chochote, lakini akawa anaomba, anafanya kazi kwa ajili yako, kwa faida yako. Na hii ni nzuri sana pale ambapo Mungu anafanya kazi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu akafanya kazi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Iwe hivyo kwako. Mungu awe anafanya kazi kwa ajili yako usiku, mchana, asubuhi.
Roho Mtakatifu aliyepo ndani yako awe anafanya kazi kwa ajili yako, awe anakuombea, awe anakusaidia, awe anafanya vitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uwe na Roho Mtakatifu ndani yako alafu tu awe kwa ajili ya wengine, awe tu anakutumia kwa ajili ya wengine? No, Roho amekuja kwako kwanza kwa ajili ya maisha yako. Amekuja ili akusaidia wewe kwanza, amekuja ili akuinue wewe kwanza, amekuja ili wewe kwanza umuelewe Yesu, amekuja ili wewe kwanza umfahamu Mungu. Lengo lake ni kuanza kufanya kazi na wewe kwanza kabla hajaamua kukutumia kwa ajili ya watu wengine. Haleluya, haleluya. Kabla Roho hajaanza kukutumia kuleta matokeo na madhara kwenye maisha ya watu wengine na kuwasaidia madhara chanya kwenye maisha ya watu wengine, Roho ana mpango kwanza afanye kazi kwa ajili yako. Biblia inamzungumza inasemeje? Anasema inapokuja Matendo Mtume sura ya 2 kwamba ahadi hii ni kwa ajili yenu. Hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu. Maana yake huyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Hebu sema, Roho ni kwa ajili yangu. Sema, anafanya kazi kwa ajili yangu. Sema, anaomba kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 28 anasema sasa nasi tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja. Sasa hiyo tunaenda kwenye level ya 3. Ya kwanza nimesema Mungu hutenda kazi kupitia wewe, ya pili anafanya kwa ajili yako, lakini ya 3 anafanya kazi pamoja na wewe. Na hii ndio ambayo inatengeneza ushirika. Hii ndio inatengeneza mahusiano. Usitaki tu kuona Mungu anakutumia, penda kutumika pamoja na Mungu. Haleluya, haleluya. Usitaki tu kuona Mungu amefanya kitu kupitia wewe. No, nenda kamwambia Mungu, nataka tufanye kazi pamoja na wewe. Sitaki kupiga hatua moja kama wewe hujapiga hatua moja. Sitaki kwenda mbele kama wewe umebaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ukikata kushoto na mimi nikate kushoto, nataka nifanye kile ambacho wewe unafanya. Yesu anasema hivi, Baba yangu anaponya mpaka sasa na mimi ninaponya mpaka sasa. Maana Yesu anasema sifanyi chochote mwenyewe, ninachokifanya ninafanya pamoja na Baba. Baba akifanya na mimi ninachofanya. Haleluya. Lazima na wewe iwe kiu ndani yako kwamba hautafanya chochote mwenyewe, ufanye pamoja na Mungu. Chochote ambacho Mungu anafanya, Mungu akushirikishe wewe. Mungu anakuwa ndiye kiongozi wako, alafu wewe unakuwa unafuata nyayo za Roho Mtakatifu anapokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo Roho ananyanyua mguu, wewe ndio unaweka mguu wako, unafuata hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwimbaji mmoja alipogundua hivi akamwambia, tangulia mbele Bwana wangu, tangulia mbele. Kwa sababu gani? Nataka niangalie sehemu ambayo wewe unapita na mimi ndio nipite hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe haumwachi Mungu. Mnatembea bega kwa bega, mnafanya kazi pamoja. Ukiweka mkono juu ya mgonjwa, usiweke mkono wako peke yako. Unapoweka mkono na yeye aweke mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhika mic kuhubiri, usishike mic peke yako. Unaposhika mic na Roho Mtakatifu ashike mic. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda shambani kushika jembe, usishike jembe peke yako. Ukishika jembe na Roho Mtakatifu ashike jembe. Unapokuwa kwenye biashara, unapoanza kuuza vitu, unapompa mtu change, usitoe change peke yako na Roho Mtakatifu atoe change. Haleluya, haleluya. Unapokula usile mwenyewe, unapopeleka kijiko mdomoni na Roho Mtakatifu awe anapeleka kijiko mdomoni. Haleluya. Ndivyo alivyosema, nasimama mlangoni nabisha, mtu akinifungulia nitaingia ndani yake, nitakula pamoja na yeye pamoja nami. Lazima tutake kufanya kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila hatua ambayo tunaenda, tuhakikishe kwenye hizo hatua zetu tunatembea na Roho Mtakatifu. Pale ambapo Roho Mtakatifu anafanya na sisi ndio ambao tunafanya. Sasa ili uende kwenye hizo hatua vizuri, lazima umfahamu vizuri Roho Mtakatifu. Ili ufanye kazi pamoja na Roho Mtakatifu, lazima huyu Roho Mtakatifu umfahamu. Hebu sema, ili nifanye naye kazi vizuri, lazima nimfahamu Roho Mtakatifu. Lazima nijue sauti yake. Sema, lazima nijue sauti yake na yeye anijue mimi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ili tumjue Mungu na zaidi sana kujulikana na yeye, lazima tuhakikishe tunamfahamu Mungu na Mungu anatufahamu sisi. Itakuwaje pale ambapo Mungu alikutumia tu lakini alikuwa hakufahamu? Tunakumbuka siku ya mwisho anasema atabagua kama anavyobagua kondoo na mbuzi. Si ndio? Alafu atawaambia wale wa mkono wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua ninyi kamwe. Mmoja wao wengine watanyosha mikono, kusema Bwana, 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 sikiliza, tulitoa pepo kwa jina lako, tulitabiri kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako. Alafu atawaambiaje? Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua kamwe.
Hapo ndipo ulikuwa unatumiwa na Mungu, lakini ulikuwa utumiki pamoja na Mungu. Unakuja kukuta ulitoa mapepo mengi kwa jina la Yesu, ulitoa unabii kwa jina la Yesu, lakini Yesu alikuwa hakujui. Ndio maana inabidi utafute mahusiano, rafiki yangu, kwa sababu kitakacho kuingiza mbinguni sio kufanya kazi ya Mungu, ni kufanya mapenzi ya Mungu. Narudia, kitakacho kupeleka mbinguni sio tu kufanya kazi za Mungu, ni kufanya mapenzi ya Mungu. Sio kila kazi inayoonekana ni ya Mungu ni mapenzi ya Mungu ifanye. Hebu sema tena, sio kila kazi ambayo inaonekana ni ya Mungu ni mapenzi ya Mungu ifanyike. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 inasema hawa jamaa walijaribu kwenda Frigia, si ndio? Lakini Roho wa Yesu afanyeje? Hakuwapa ruhusa, si ndio? Wakijaribu kuhubiri neno katika Asia, lakini Roho wa Yesu alichofanya aliwakataza. Sema walikatazwa katika Roho wasihubiri neno katika Asia. Kwa hiyo swala kama ni neno la Mungu unatakiwa kuhubiri, haimaanishi ndio unafanya mapenzi ya Mungu. Unaweza kuhubiri Asia wakati Roho hataki kuhubiri Asia. Ile kwamba unaimba haimaanishi ndio mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka uimbe. Hata wimbo unaoimba Mungu anataka uimbe huo wimbo. Ndio maana lazima ujifunze kusikia sauti ya Mungu, ujifunze kutembea naye kwenye kila hatua moja, umuelewe vizuri, kuliko ukafanya kazi kubwa alafu ukaingia mbinguni ukawa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishasema na alishatoa onyo. Sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu. Na utafanyaje mapenzi ya Mungu kama huyajui? Lazima umjue Roho Mtakatifu atakaye kuonyesha mapenzi ya Mungu. Akwambie hiki na hiki ndicho ambacho Mungu amekuitia kufanya duniani, na ukifanya hicho ambacho anatamani ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hujaitwa duniani kufanya kila kitu. Hujaitwa duniani kufanya kila kitu. Hujaitwa kufanya vitu vingi. Umeitwa kufanya mapenzi ya Baba yako aliyekutuma duniani. Kwa sababu hiyo lazima umfahamu Roho Mtakatifu, ambaye kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kufunua moyo wa Mungu. Biblia inasema hivi, Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kufungua moyo wa Mungu, kufungua mafumbo ya Mungu, alafu kukwambia wewe hayo mafumbo ya Mungu ili ufanye mapenzi ya Mungu yaliyofumbika kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kukufunulia wewe kwa Roho. Biblia inasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa wanadamu, lakini mambo ambayo Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake. Na Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tafsiri hiyo lazima ujifunze kusikia sauti yake ili uweze kutumika pamoja naye. Hebu sema, lazima nisikie sauti yake. Sema, lazima nimjue ili nitumike pamoja na yeye. Haleluya. Haleluya. Sasa rudi kitabu cha Warumi sura ya 8. Kwa sababu Mungu ameongea, Biblia inasema Mungu aliyesema na baba zetu manabii kwa njia nyingi na mahali pengi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Roho, amesema nasi katika Mwana aliye mrithi wa yote. Kwa lazima turudi kutazama huyo mwana anafanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alizungumza na baba zetu kwenye njia nyingi. Biblia inatuambia lakini mwisho wa siku hizi amekuja kusema na sisi katika Mwana. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Tutasoma mistari kadhaa hapa. Tutaanzia mstari wa 5. Tutaanzia mstari wa 5. Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 5. Lakini kabla sijaenda hiyo, nataka tuende Waebrania sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 3. Waebrania sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 3. Tutarudi Warumi 8 kuanzia mstari wa 5. Kwenye Waebrania sura ya 1 Biblia inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa njia nyingi. Sema na kwa sehemu nyingi. Kwa nataka ufahamu kwamba Mungu anavyoongea hana njia moja ya kuongea. Mungu anaweza kaongea kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Mungu anaweza kaongea kwa njia nyingi.
Sema tena, Mungu anaweza kaongea kwa njia nyingi. Tunafahamu Mungu anaweza kaongea kwa njia ya ndoto, si ndio? Wangapi wao tunaota ndoto hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ni kwamba wengi sio kwamba hawaoti ndoto. Shida ni kwenye kutafsiri hiyo ndoto ili upate Mungu alichokwambia. Haleluya. Mungu anaweza akasema kwa njia ya ndoto, tunafahamu, si ndio? Lakini pia Mungu anaweza akaongea ndani yako kwenye wazo lako. Hebu sema, Mungu anaweza kaongea kwenye wazo langu. Sauti ya Mungu inaweza ikaja kwenye wazo lako na ikakusemesha na ukasikia hiyo sauti ya Mungu. Ni moja kati ya njia ambayo Mungu huwa anatumia kuongea. Mungu ambaye amesema na baba zetu sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Njia moja wapo ambayo alisema ni kwa kutumia mawazo yaliyotiririka kwenye mawazo yao. Mungu neno lake kabla hajawa neno lake linakuwa wazo lake. Kwa hiyo akilisema linapokuja kwako linaingia kwenye wazo lako. Likiingia kwenye wazo lako inabidi ulisikie kwenye ufahamu wako. Roho yako ilisikie hilo wazo. Roho yako ikisikia hilo wazo inalishusha chini kwenye ufahamu wako, yani kwenye nafsi yako. Kwenye nafsi yako ndio unaweza kutafsiri ukaelewa kile ambacho Mungu amekusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza kaongea. Moja wapo ni hiyo. Mungu anaweza kasema na wewe ndani yako. Hebu sema, Mungu anaweza kaongea ndani yangu. Sema, Mungu anaweza kaongea ndani yangu. Angalia kitabu cha Isaya kabla tujaenda ile. Hatujamalizia hiyo Ibrania, nataka nikuonyeshe kitu pale. Kitabu cha Yeremia 33:21. Ngoja nitafute kwanza hapa. Nataka niangalie kama ni Yeremia au ni Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sorry, ni Isaya 30:21. Isaya 30:21. Anasema hivi, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Hebu sema, masikio yako yatasikia sauti nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni. Kwa hiyo Mungu ana mpango usikie sauti yake ikikwambia njia ni hii. Hebu sema, Mungu anataka nisikie sauti yake. Ongeza sauti, sema, Mungu anataka nisikie sauti yake. Ni mpango wa Mungu kabisa kwamba masikio yako yasikie sauti yake. Sasa zamani, kwa sababu kwenye Agano la Kale anasema utasikia neno nyuma yako. Kwenye Agano Jipya neno haliji nyuma yako, linakuja ndani yako. Sema, nitasikia ndani yangu. Sema tena, nitasikia ndani yangu. Ndani ya moyo wako kuna sauti itakayokuambia fanya hiki. Roho atakwambia fanya hiki, na lazima ujifunze kusikiliza hiyo sauti na kutii sauti ya Roho Mtakatifu inayozungumza ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Itakwambia kabisa, fulani fanya hivi, fulani fanya hivi. Kuna sauti inayotakiwa izungumze na wewe kutokea ndani yako. Twende sasa kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Kuanzia huo mstari wa 5. Nataka tuone baadhi ya vitu pale ili uongeze usikivu wako kwa Roho akuongoze ili utumike pamoja na yeye. Haleluya. Anasema hivi, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema hivi, wale walio wa Roho
huyafikiri mambo ya roho. Ngoja nikwambie, namna mojawapo ya kutaka kuanza kusikia sauti ya Mungu ni kuanza kumeditate neno la Mungu, kuanza kutafakari neno la Mungu, kuanza kulifikiri neno la Mungu. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, hakikisha unafikiri neno la Mungu. Chukua hiyo Biblia ya kwako, isome. Baada ya kusoma, anza kufikiri hilo neno, anza kulitafakari kwa kina, lizungushe kwenye kichwa chako, liwaze kwenye ufahamu wako, kiasi ambacho kutokea kwenye hilo neno utasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ukariri mistari, nasema tafakari. Hebu wewe mwenzako tafakari. Sema tafakari neno. Huwezi kumsikia Mungu kama utakwepa kutafakari neno. Lazima uingie kwanza kwenye kutafakari kwa kina neno la Mungu. Unapotafakari kwa kina neno la Mungu, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa mwandishi kwenye hili neno. Yeye ndiye anayelivuvia neno pumzi ya Mungu, anafanya hilo neno liwe hai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiona unaanza kutafakari neno, anaingia kwenye ufahamu wako, anaanza kulifunua hili neno, anaanza kukusemesha kutokea kwenye neno ulilolisoma. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mkristo ambaye anaweza akasikia sauti ya Mungu kama atakwenda kusoma neno la Mungu. Sema, kabla sijasikia neno, inabidi nisome neno. Lazima neno la maandiko lijae kwanza ndani yako, ndipo usikie sauti yake. Yesu anasema hivi, kama hamkuamini maandiko yake, mtayasieje maneno yangu? Alikuwa anaongea habari za Musa. Akasema kama hamjaamini maandiko, mtasikieje maneno? Kwa hiyo kama hujaamini maandiko, ni ngumu kusikia neno la Mungu linalokusemesha ndani yako. Ili usikie neno la Mungu ambalo Roho Mtakatifu anakupa ndani yako, lazima kwanza uamini neno la Mungu la Biblia. Kwa hiyo lazima ujiwekee utaratibu wa kusoma neno la Mungu la Biblia na kulitafakari mara kwa mara, na kulitafakari kwa kina, na kulitafakari kwa kina usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu anaambiwaje? Kitabu cha Yoshua sura ya 1, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali utafakari maneno yake usiku na mchana. Kwa kuwa ndivyo utakavyofanikisha njia yako, na ndivyo utakavyostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikuta Yeshua muda wote anatafakari Torati, anatafakari Biblia, anatafakari hilo neno la Mungu, kwa sababu ili Mungu aseme na wewe, anahitaji kile kitabu alichokupa kisiondoke kinywani mwako, uweze kutafakari hayo maneno yake usiku na mchana. Mafanikio yako yapo kwenye kulitafakari neno la Mungu kwanza. Haleluya. Haleluya. Kabla neno la Mungu halijaanza kuzungumza na wewe ndani yako, lazima kwanza wewe uchukue neno la Mungu la Biblia uliweke ndani yako. Haleluya. Hebu sema, kabla sijaanza kumsikia Mungu, nitalichukua neno lake na kuliweka ndani yangu. Haleluya. Lazima utafakari mstari Biblia. Si lazima usome mingi. Unaweza ukaanza kusoma mstari mmoja miwili, alafu unatembea nao siku nzima, unautafakari huo, unaukiri huo katika jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unajisemesha huo mstari, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Oh, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unapozidi kutafakari hilo neno, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kuja kwenye ufahamu wako. Tafakari inakusogeza wewe kwenye uwepo zaidi wa Roho Mtakatifu. Inakufungulia milango ili ufahamu wako usogeleane na ufahamu wa Roho Mtakatifu, kiasi ambacho Roho akiongea, ufahamu wako unaweza kusikia sauti ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu aongei, lakini ni kwamba haujausogeza ufahamu wako vizuri kwa namna ambayo ufahamu wako unaweza kusikia neno la Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Hivi ukikuta nyumba zote zina umeme kasoro nyumba yenu, utajua tatizo ni TANESCO au tatizo ni nyumba yenu. Haleluya. Mwambie mwenzako tatizo linakuwa kwenu. Mwambie tatizo linakuwa kwenu. Haleluya. Kwa hiyo ukiona umsikii Mungu, tatizo sio la Mungu. Kwa nini wenzako tunamsikia? Tatizo lipo kwako. Sio kwamba Mungu aongei, wewe ndio umsikie. Hebu mwambie wenzako, sio kwamba Mungu aongei, wewe ndio hujamsikia. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikuulize swali. Kwenye redio saizi wanaongea hawaongei? Saizi tuko hapa. Redioni si wanaendelea na maongezi? Kwa hiyo swala kwamba usikie redio haimaanishi kwamba hawaendelei. Ni kwamba wewe ndio hujawasha redio yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, sio kwamba Mungu aongee hujawasha redio yako. Sema tena, sio kwamba Mungu aongee umeziba masikio yako. Na unayafunguaje hayo masikio yako? Ni baada ya kuwa na fundisho, kuwa na neno la Mungu lililoingia ndani yako kwanza. Haleluya.
Haleluya. Lazima umpate Roho Mtakatifu atakaye kusemesha neno. Na hilo neno unaanzia wapi? Lazima usome neno la Biblia. Sema sitaacha kusoma neno la Biblia. Lazima uanzie kwenye neno la Biblia na kulifikiri hilo neno. Biblia inasema wale wanaofuata mwili wenyewe wanawaza mambo ya mwili. Amua kuwaza mambo ya kiroho. Amua kuwaza neno la Mungu. Kwenye ufahamu wako neno la Mungu ndio linazunguka. Neno la Mungu ndio linawazwa kwenye ufahamu wako. Unapofikiri zaidi neno la Mungu, tatizo lako unafikiria madeni yako sana kuliko neno la Mungu. Unafikiria matatizo yako sana kuliko neno la Mungu. Unafikiria ada yako sana kuliko neno la Mungu. Ndio maana hayo unayoyafikiria yanakuwa makubwa kuliko Mungu moyoni mwako. Ukitazama matatizo na Mungu, unaona Mungu ni mdogo, unaona matatizo ni makubwa, kwa sababu umeyafikiria matatizo sana kuliko kumfikiria Mungu. Nisikilize rafiki yangu, ukipata tatizo, amisha macho yako kutoka kwenye tatizo, mtazame Bwana kwanza. Fikiria neno la Mungu linasema nini kwenye hilo tatizo. Haleluya. Daudi anasemeje? Katika taabu yangu nalimuona Bwana. Katika taabu yangu nalimuona Bwana. Tatizo kwenye taabu yako haumuoni Bwana. Kwenye taabu yako unaona matatizo yako. Kwenye taabu yako unaiona taabu. Amisha macho yako, usitazame taabu. Tazama neno la Mungu linasema nini katikati ya taabu. Bwana Yesu asifiwe. Ili usikie neno la Mungu litakalokupa ujasiri, neno la Mungu litakalokupa imani. Tafuta mstari wa Biblia ambao unasema Bwana ni mpaji wetu, Bwana ni mfanyaji wetu. Badala ya kutazama ugonjwa wako, tazama huo mstari wa Biblia unaosema alichukua magonjwa yetu na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Unautazama huo mstari kiasi ambacho unaanza kukusemesha ndani yako, unakwambia wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona. Unaanza kumsikia Roho Mtakatifu anakwambia wewe ni mzima wa afya. Hata kama bado unajisikia maumivu, unamsikia Roho akisema wewe ni mzima. Kwa nini? Umetazama neno kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 9 kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Twende mstari wa 9. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili. Haleluya. Hebu sema ikiwa Roho anakaa ndani yangu, mimi sifuati mwili. Kumbe condition ya kwanza ya kukufanya usifuate mambo ya kimwili na kuufuata mwili ni Roho kukaa ndani yako. Namna nzuri ya kwanza ya kushinda mwili ni kumruhusu Roho kukaa ndani yako. Anasema tu ikiwa tu Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hamuufuati mwili. Tokea hapo mawazo yako unahamisha, kwa sababu una Roho wa Mungu ndani yako. Mawazo yako unahamisha, hauanzi kufikiria tena vitu vya kimwili, haufuati tena mambo ya mwili, haufuati tena tamaa za mwili. Kuna Roho inaingia ndani yako inayokuambia acha, kuanzia leo nimeingia ndani yako. Hautakiwi tena kuishi kama ulivyokuwa unaishi kwa kufuata mambo ya mwili. Unatakiwa uanze kuishi kwa kufuata mambo ya Roho. Haleluya. Sasa kwa nini una Roho na hujabadilisha mfumo wa maisha yako? Bado unautazama mwili? No. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, ilibidi uhamishe fikra zako, uhamishe mawazo yako, uanze kufikiri mambo ambayo Roho anayo. Uanze kufikiri nini neno la Mungu linasema. Uanze kufikiri vitu vya kiroho vikoje. Uache kabisa kufikiri vitu vya kimwili. Maamuzi yako yasitegemee tena muonekano wa kimwili, yategemee kile ambacho Roho anasema. Tatizo letu, tumempokea Roho Mtakatifu lakini hatujampa nafasi kwenye ufahamu zetu, hatujampa nafasi kwenye fikra zetu, hatujampa nafasi ya kutafakari neno lake, kiasi ambacho bado tunaona mwili una nguvu kuliko roho zetu, na haitakiwi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ulipompokea Roho Mtakatifu, lazima uhamishe macho yako. Sema tangu nimempokea Roho Mtakatifu, ninahamisha macho yangu, sitatazama mwili, natazama tena Roho. Haleluya. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili. Haleluya. Haleluya. Watakapokuuliza umewezeje kushinda tamaa za ujanani, umewezeje kushinda zinaa, umewezeje kushinda tamaa za fedha, utaambia jambo moja jepesi: Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, sifuati mwili. Haleluya. Wakati wakapia, yani unajua kwenye dunia sasa hizi hakuna mwanaume anaweza kutulia na ndoa moja. Unaweza kutulia na ndoa yako peke yako. Kwa nini? Una Roho wa Mungu ndani yako. Wakati wanasema hakuna mwanamke binti anaweza kujitunza, watazama waambie niko mimi ambaye naweza kujitunza. Kwa nini? Kuna Roho wa Mungu ndani yangu. Nikiwa na Roho wa Mungu ndani yangu, sifuati mwili. Wakisema hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila kutoa rushwa, waambie mimi sitoi rushwa. Kwa sababu gani? Kuna Roho wa Mungu ndani yangu. Haleluya. Amen. Tangu nilipojua hivi kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yangu, nimegundua mwili wangu hauwezi kunishinda. Mwili wangu hauwezi kunisumbua. Hebu mwambie mwenzako mwili wako hauwezi kukusumbua tena.
Mwambie tena, mwili wako hauwezi kusumbua tena. Kwa nini? Tangu ulipopokea roho haufuati mwili. Ikiwa roho anakaa ndani yako, hauongozwi na mwili. Mwili hauwezi ukatangulia mbele alafu ukaongoza roho yako na nafsi yako wakati una Roho Mtakatifu ndani yako. Ikiwa roho wa Kristo anakaa ndani yenu, hamfuati mwili. Ni kuamua tu. Unashangaa mbona mtu ana Roho Mtakatifu vizuri lakini bado mwili unamwendesha? Ni kwa sababu hajajifunza kuhamisha fikra zake ziache kutazama mwili. Anahisi bado mwili ni kiongozi wa maisha yake. Sio kweli. Kiongozi wa maisha yako tangu leo ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Anasemaje? Tuendelee. Bali mwaifuata roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na roho ya Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ni hai kwa sababu ya haki. Oh, haleluya. Hebu sema, kwa sababu Kristo yupo ndani yangu. Sema, kwa sababu Kristo yupo ndani yangu, mwili wangu huu umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho yangu ndio ipo hai. Nilipolijua hilo nikasema, kama nimempokea Roho Mtakatifu ndani yangu, mwili hauwezi kunisumbua tena, kwa sababu mwili umeshakufa, lakini roho yangu ndio ipo hai. Unasema sasa naendeleaje kuwa na uhai wakati mwili umekufa? Nitakwambia. Haleluya. Lakini lazima ufe. Sema mwenzako, lazima mwili wako ufe na roho yako ndio iwe hai. Paulo alijua hili vizuri, akasema hivi, nimekufa lakini ni hai. Lakini si mimi, uhai ndio nao kwenye mwili wangu, si mimi, ila Kristo anayeishi ndani yangu. Haleluya. Akasema nimekufa lakini ni hai, na uhai ndio nao katika mwili wangu, si mimi lakini ni Kristo, nami ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo Paulo alijihesabia kana kwamba amekufa, na kila mmoja inabidi afikiri hivi kwenye akili yake kwamba tangu alipompokea Yesu mwili wake umekufa kwa sababu ulikuwa na dhambi, lakini roho yake imeuishwa. Haleluya. Alafu akasemeje? Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo na hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Okay. Kwa hiyo miili ilipokufa kwa habari ya dhambi, roho anapokuja anaifanya iuishwe iwe kama ipo hai, lakini haiwi hai kana kwamba inafanana na miili ya watu ambao hawana roho. Hii ni miili ambayo imeuishwa na Roho Mtakatifu, miili ambayo kuanzia hapo inaanza kutembea na Roho Mtakatifu, inaanza kujihudhurisha na Roho Mtakatifu, inafanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Huo mwili hauwi wa kawaida tena, unakuwa una uponyaji kwenye mikono yako. Ukiweka mikono juu ya watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti haiwi ya kawaida tena. Ukiongea tu mtu anasikia upako wa Roho. Kwa nini? Mwili wako umeuishwa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Lolote ambalo unatia mkono wako kufanya kazi linabarikiwa. Kwa nini? Mwili wako umeuishwa na Roho Mtakatifu. Ukienda shambani, ukiweka mbegu, hazizai kama za wengine. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ameuisha huo mwili unaoweka mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye biashara, haijalishi vile ambavyo unachokifanya, unafanikiwa. Kwa nini? Mwili wako umeuishwa. Ndio anasemeje? Basi kama ni hivyo, hebu wewe zako, kama ni hivyo sasa. Sema tena, kama ni hivyo sasa. Anasemaje? Ndugu, tu wa deni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho, mtaishi. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, tumeafisha matendo yote ya mwili kwa roho. Alafu anasemaje? Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hebu sema, wote tunaoongozwa na Roho wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Nisikilize, kuna level inaitwa utoto wa Mungu. Tunakumbuka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Watoto wa Mungu, sio wana wa Mungu. Wote wanaompokea Yesu wanapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, lakini wote wanaoanza kuongozwa na Roho au ndio wanafikia kuwa wana. Kwa kuna level tunaita utoto, na Mungu hataki uendelee kuwa mtoto. Kwa sababu gani? Mrithi wako mtoto hana sawa na hana tofauti yoyote na mtumwa. Yuko sawa kabisa na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, lakini hata vitu chochote. Ili urithi hautaki kuendelea kuwa mtoto, inabidi ukue kutoka kwenye kiwango cha kuwa mtoto ufikie kiwango cha kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Na nasema ukifikia kuwa mwana wa Mungu, ili ufikie hiyo level, unafikia kwa kuongozwa na Roho. Roho anaongezeje? Nimesema sauti yake inabidi iwe wazi ndani yako. Ndani yako ataweka amani yake, amani ya Roho Mtakatifu. Nimesema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ataweka amani ndani yako itakayokuongoza, amani ambayo itakuwa inaamua nini cha kufanya, nini usifanye. Utakuwa kabla hujaamua chochote, unasikia kuongozwa na amani. Nimesema watatoka kwa furaha, wataongozwa kwa amani. Inatakiwa utoke kwa furaha, uongozwe kwa amani. Mungu anaweka viashiria vya Roho Mtakatifu ndani yako. Yesu anasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kuna wakati Roho Mtakatifu atakuwekea huzuni ndani yako ili kukwambia hili jambo nalo liwaza sio sahihi. Haleluya. Unaweza kumruhusu Roho akuongoze kwa sauti yake, kwa amani yake, kwa faraja yake, kwa huzuni, kwa mfadhaiko, kwa furaha. Hivi ni viashiria ambavyo Roho Mtakatifu atavitumia kukuongoza. Huyo anasema, yaani nitaka nipande gari, nikasikia roho ina sita. Nikaacha sijapanda. Mbele nikutana gari nipata ajali. Hapo mbele katika Bwana asipoelewa anasema, yaani mimi nina machare. Una machare gani? Sio machare, Roho alikuwa anakuongoza. Haleluya. Haleluya. Yaani nilikuwa nataka nianzishe biashara. Nataka nianzishe. Nikasikia kukosa amani. Yaani mimi nina machare sana. Kwetu sisi tuna machare. Mpendwa katika Bwana, una machale wala nini? Ni Roho alikuwa anakuongoza kwa kunyima amani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kuifuatilia hivi viashiria na hizi ishara. Pale ambapo unasikia kukosa amani, jua tu kuna kitu Roho anasema. Pale unasikia kufanya jambo ghafla huzuni imekuja, unajua kuna kitu Roho anazungumza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utumie hivi viashiria, uongozwe na Roho, kwa sababu ukiongozwa na Roho ndio unafanyika Bwana. Hautaki kuendelea kuwa mtoto. Bila sababu watoto hawajui neno la haki. Inabidi ulijue neno la haki. Kwa lazima uongozwe na Roho. Hebu sema nitaongozwa na Roho. Sema tena nitaongozwa na Roho. Kwa hiyo kuanzia leo ukiona kuna viashiria vinakuja, mara kukosa amani, mara huzuni ya Kristo, mara unasikia mfadhaiko, usiende haraka kufanya hayo mambo. Ni Roho anakusemesha ndani yako. Ukiona viashiria kama huzuni, kama kukosa amani, maana yake subiri kwanza, tulia. Usifanye unachotaka kufanya. Ukiona kiashiria kama amani, furaha, unasikia ndani yako furaha ya kutosha, amani kweli kweli, maana yake Roho anakwambia fanya unachoendelea kufanya. Muulize mwenzako unachokifanya, unasikia amani usikii? Muulize vizuri, una furaha na kazi yako? Muulize una furaha na kozi unayosoma kwa wale wanafunzi? Haleluya. Haleluya. Ukianza hayo umeanza kukosa namna hiyo, Roho kuna kitu anakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutoka usiku, unashangaa umekosa amani. Baki ndani. Usilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Roho anakuambia kitu hapa aisee, huko nje unakwenda sio salama. Baki, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine sana utasikia sauti kabisa ndani yako ikikusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi umeelewa unaweza kuongozwa na Roho hapa? Haleluya. Tuendelee kwenye ile Warumi sura ya 8, nenda mstari wa 15. Inasema kwa kuwa mkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, walioitwa pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Sasa ukisoma Biblia Kiswahili inazungumzia sisi tu watoto wa Mungu. Biblia Kiingereza inatumia sisi tu wana wa Mungu. Inasema roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Hebu sema roho anashuhudia pamoja na roho yako. Atakwambia nini? Kwa Kiswahili imesema tu watoto, lakini kwa Kiingereza amezungumza vizuri. Anasema roho atakwambia wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo lazima usikie Roho Mtakatifu anakupa uhakika kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na uhakika huo unaupata kwanza wapi? Pale unapookoka. Unasikia ndani yako kwamba nina uhakika nimeokoka. Wangapi wana uhakika wameokoka? Kama una uhakika umeokoka, ujue ni Roho alikuja kukushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. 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 Kwenye Warumi 9:1
Paulo anazungumza, anasema nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Neno dhamiri ni ufahamu, my conscience, ufahamu wangu unanishuhudia katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema hivi, kama unaongea kitu chochote kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utaona ufahamu wako ukikubaliana na Roho Mtakatifu ndani yako. Kuna sauti utaisikia kutokea ndani ya Roho Mtakatifu, kuna ushuhuda utausikia kutokea ndani ya Roho Mtakatifu. Ufahamu wako utakuwa ndani ya Roho Mtakatifu, alafu Roho anaushuhudia ufahamu wako kwamba hichi unachokifanya ni mapenzi yangu. Anapokushuhudia ndio unasikia amani ya Mungu, anapokushuhudia ndio unasikia furaha ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yeye anatembea fulani, nashuhudia watu kwamba nisipite nje, nashuhudia watu huko ndani. Paulo anasema ninashuka kwenda Yerusalemu, lakini Roho Mtakatifu ananishuhudia mji kwa mji kwamba vifungo vya ningoja. Haleluya, haleluya. Sasa kuna watu mnakuwa waoga kuambia watu wengine. Kuwa na ujasiri wa kuambia wenzako, Roho ameniambia nisifanye kitu. Hebu mwambie wenzako, kuwa na ujasiri. Kwa nini muogope mwanadamu? Haleluya. Mwambie kabisa mwanadamu, kiukweli nitaka kweli tuje leo tusome, lakini nasikia Roho ananiambia nisome somo hili, nisisome hapa. Haleluya. Roho akikusemesha ndani yako, Roho anakwambia ufanye biashara hii, sema kabisa, Roho amesema nifanye biashara hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ujasiri ndani yako wa kuambia watu wengine kile ambacho Roho anakwambia. Huo ni utii wa hali ya juu. Roho akikwambia sema kitu ukakisema, Roho anafurahia. Na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya, haleluya. Roho akikwambia nyanyuka, nyanyuka. Roho akikwambia kaa, kaa. Roho akikwambia nenda kushoto, nenda kushoto. Akisema nenda kulia, nenda kulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha unaua ujasiri. Roho akikwambia tembea hatua mbili, piga hatua mbili. Kwa sababu gani? Unataka kufanya kazi pamoja na Roho. Roho akikwambia anza kuhubiri, anza. Akisema ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Roho akikwambia anzisha hiyo biashara, anzisha. Haijalishi watu wengine hawakuelewi kiasi gani. Fuata kile ambacho ndani yako unakisikia. Sio unakisikia moyo wako unakwambia, no. Unaweza kusikia Roho anakwambia. Na Roho ndipo akikwambia utakuwa una uhakika, una uhakika kuwa Mungu ameongea na wewe. Mwalimu zako najua kuwa najua. Kuwa najua Roho ananisemesha. Mtu mmoja aliuliza ile swali akamwambia, "Wewe unajuaje kama Mungu anasema na wewe?" Akasema, "Yaani, ninajua kuwa najua kuwa Roho ananisemesha." Haleluya. Haleluya. Lazima ujue kwamba unajua kuwa Roho anakusemesha ndani yako. Kuna imani ya uhakika. Kama ambavyo una uhakika kwamba umeokoka, ndio hivyo unasikia uhakika Mungu akiongea na wewe. Na lazima ujifunze kutii. Unapofanya kazi pamoja na yeye, unaongeza ushirika na Roho. Lazima ujifunze kutii. Nisikilize, kutii kwenye sauti ya Mungu moja kuna mruhusu Mungu aongee neno lingine zaidi. Hebu sema nikitii kwenye sauti ya neno la kwanza, Mungu ataongea neno la pili. Sema nikitii la pili, Mungu ataongea la tatu. Nikitii la tatu, Mungu ataongea la nne. Ndivyo Mungu anapotembea na wewe. Kila time anataka kwenda na wewe hatua nyingine, anakuletea neno. Ukitii neno hili, ndio anakusemesha neno lingine. Kuna wengine mmepoteza sauti ya Mungu kwa sababu ya kupoteza utii. Kuna siku Mungu alikwambia ufanye kitu ukufanya. Kwa sababu hiyo Mungu anapotaka kusema na wewe tena neno lingine, tayari ufahamu wako unakuwa umejiondoa kwenye mazingira ambayo unaweza kumsikia Mungu. Kutotii ni kufunga masikio yako rohoni. Utii wako ni masikio yako ya ndani. Utii wako ni uwezo wako zaidi wa kusikia. Unapotii neno moja, unafungua zaidi nafasi ya Mungu kuongea na wewe zaidi. Unapofunga masikio yako kwa kukosa utii, utakuta Mungu kuna vitu tamani aseme na wewe zaidi, hatapata nafasi ya kuongea na wewe. Haleluya. Na watu wengi sana wanapofanikiwa huwa wanaacha kumtii Mungu. Nilisemaje? Nilisema na wewe siku ya kufanikiwa kwako, lakini ukasemaje? Sitaki kusikia. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo nasoma mstari wa mwisho tufungie kuomba. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unaweza kumwambia Mungu sitaki kusikia wakati hata hujui kama umemwambia. Kumbe tu ni kwa sababu ya mafanikio yako uliyopata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen.
Mungu anapotaka kuja kusema na wewe siku ya kufanikiwa kwako, usije kumwambia sitaki kusikia. Kwa sababu wengine hatujui kwa kutotii ni kumwambia Mungu sitaki kusikia neno lingine lolote. Hebu sema nisipotii. Ni kumwambia Mungu sitaki unisemeshe neno lolote. Rudia tena, sema nisipotii. Namwambia Mungu sitaki neno lolote. Yeremia 22:21. Anasema hivi, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kuto kuitii sauti yangu. Narudia. Anasema hivi, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kuto kuitii sauti yangu. Kwa hiyo anasema hivi, wewe unajiona umekaa kimya, hujamjibu Mungu kwa sababu hujasikia neno lake, lakini Mungu anasema alipokuja kwako, alichosikia, alisikia ukimwambia sitaki kusikia. Kwa sababu gani? Tangu ukiwa kijana, tangu tulipoanza kuhusiana, tangu tulipoanza kutembea pamoja, ulikuwa na desturi ya kutotii sauti yangu. Kwa sababu ulikuwa na desturi ya kutotii sauti yangu, sauti yangu imefanya ndani yako kutengenezeke namna ambayo unasema sitaki kusikia, hata kama wewe uongei chochote. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndio sababu nikuta kuna wakati mimi nilikuwa namsikiaga Mungu. Yaani kuna wakati mpendwa, nilikuwa naota ndoto. Ndoto zinakuwa wazi kabisa. Lakini ulikuwa unatii maelekezo hiyo ndoto. Baada ya hapo huoti. Haleluya. Amen. Unasema mimi si yote sema huoti. Mungu akija kusema anakutana na resistance, anakutana na upinzani, unamwambia sitaki kusikia. Umetokea wapi? Kwenye kiburi chako cha kwanza ulichokuwa unasema unasikia sauti ya Mungu alafu hauitii. Anasema hii ndio desturi yako, kutotii sauti yangu. Kwa sababu hiyo, hii desturi imetengeneza sauti inayosema Mungu sisikii sauti yako, sitaki kusikia sauti yako. Kwa hiyo unajikuta umefanikiwa, lakini Mungu anataka kukusemesha ili ufanikiwe zaidi. Kinachokuja ni nini? Sitaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu hiyo unashindwa kujenga ushirika imara na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Usikii tena sauti yake. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninatubu kwenye mahali popote ambapo ulinisemesha na nikajua umesema, lakini sikutii sauti yako. Ulisema na mimi kwa njia nyingi, mahali pengi. Ulisema na mimi kwenye ndoto. Ulisema na mimi kwa sauti ya mawazo. Ulisema na mimi kupitia manabii wako, kupitia watu wako, kupitia neno lako, kupitia mahubiri, lakini sikusikia, sikutii. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Ufungue tena masikio yangu ya ndani, masikio ya moyo wangu, nisikie sauti yako. Amen. Simama hapo ulipo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Funia macho yako hapo ulipo. Ukiwa umesimama. Kama kuna mtu ajijua hujaokoka, hujampa Yesu maisha kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyanyua mkono wako hapo ulipo. Yesu anakutamani. Umesikia nikizungumza habari zake na umemtamani huyu Yesu tena, nyanyua mkono wako hapo ulipo. Unamhitaji huyu Yesu, unamhitaji huyu Yesu. Unamhitaji huyu Yesu. Yesu anatamani aanze na wewe upya. Usikie sauti yake. Muhusiane. Afanye kazi kwa ajili yako. Afanye kazi kupitia wewe. Afanye kazi pamoja na wewe. Nyanyua mkono wako hapo. Na kanisa zima tuungane na wenzetu. Tutakiri sala ya toba na tutasogea watu wote mbele. Tutaomba nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu na kuomba masikio yetu ya ndani na macho yetu ndani yafunguke. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunifia msalabani. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike kwenye kitabu cha uzima. Ukanihesabu kama mmoja wa watoto wako. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Bwana Yesu, ninaamini ulikufa, ukafufuka na upo hai
hata milele. Kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, ingia ndani yangu kwa upya katika jina la Yesu. Uwe Bwana, uwe kiongozi wa maisha yangu. Umenifundisha kwamba wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ninaomba Roho ingia ndani yangu, uniongoze, nifundishe kutembea na wewe katika jina la Yesu. Ninaomba tusogee mbele. Tusogee mbele, tufanye maombi tena hapa. Tunachohitaji ni Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu, lakini pia masikio yetu ya ndani yafunguke. Masikio yetu ya ndani yafunguke, na kama tulishapoteza utii, tukapoteza kusikia, Mungu aturejeshe huo utii ili tuweze kumsikia tena. Sogea huko vizuri. Sogea hapa mbele wa kutosha ili watu wengine kule nyuma wapate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana nilifanya zoezi na wengine wakaanza kusema kwa lugha mpya. Kama kusema au ulisema kwa lugha mpya, Roho Mtakatifu atakujaza tena na utaanza kufungulia tena kunena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kitatokea hapa usijizuie. Roho Mtakatifu anaposhuka huwa anashuka pia na ishara. Ishara moja hapo inaweza kusema kwa lugha mpya. Ishara nyingine unaweza kusikia kuanguka. Ishara nyingine unaweza kusikia machozi tu yanatoka. Ishara nyingine unaweza kusikia tu mwili unatetemeka. Usijizuie kwa ishara yoyote ambayo itatokea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunachokiomba leo ni Roho afungue masikio yetu ya ndani na macho yetu ya ndani. Tuanze kuongozwa na yeye. Tuanze kumsikia. Anapoachilia ishara zake, tuanze kumuelewa, tutembee kwenye hizo ishara zake. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Funika macho yako. Sema, Roho Mtakatifu, na kuhitaji. Jifunue kwangu. Jifunue kwangu. Sema tena, Roho Mtakatifu, na kuhitaji. Na kuhitaji na nguvu zako. Na nguvu zako na uweza wako. Ukanifungue tena masikio yangu ya ndani, macho yangu ya ndani, ili niongozwe na wewe. Ili niongozwe na wewe. Weka viashiria na ishara zako ndani yangu. Amani ya Kristo, furaha ya Kristo, huzuni ya Kristo, katika jina la Yesu viingie ndani yangu, na kila ishara na kila kiashiria kiingie ndani yangu, ukitumie kuniongoza, na unipe utii pale unaponiongoza, ili nisipoteze uwezo wa kusikia sauti yako, ili nisiseme sitaki kusikia, ninataka kutii. Ninataka kutii sauti yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ingia ndani yangu kwa nguvu zako, kwa uweza wako. Nijaze, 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 nijaze. Funika macho yako, afutulia. Nguvu za Mungu ziko hapa tayari. Kuna watu wanaweza kusikia huo mguso wa nguvu za Mungu. Kuna watu wanasikia kunena kwa lugha mpya. Kuna watu wanasikia machozi yanatiririka. Usijizuie kwenye chochote kinachokuja. Mungu anakutengenezea mtaji wa ajabu sana. Kuna watu wanasikia kama saizi, kama kuna ganzi inapita kwenye mwili hivi, kama unasikia umeme unapita kwenye mwili hivi. Robosika rabashande rapapapaye paya mandorobosika karanos renosha kataya bada. Sasa katika jina la Yesu, pokea, pokea, pokea. Yes, yes, yes. Niona tayari watu wanajazwa hapa. Niona watu wanajazwa. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu. Take it. Pokea, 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 pokea. Fire, Holy Ghost fire. Moto wa Roho. Yes, yes, yes. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita kwako. Unajisikia kunena kwa lugha, usijizuie. Unajisikia kuomba, usijizuie. Chochote ambacho unajisikia, usijizuie. Usijizuie, jiachie tu, jiachie tu. Kuna watu wanasikia kama machozi yanapita, wengine wanaona kama kuna nguvu imewagusa hivi. Usijizuie, usijizuie. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yako. Kata ya maro. Take it. Jiachie, jiachie. Nguvu za Roho zinapita kwako. Now
Take it. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Nguvu. Jiachie tu kwa roho. Unasikia kunena, nena bila lugha. Usijizuie. Tamka tu hayo maneno. Tamka tu. Endelea kutamka hata kama huyaelewi. Wewe tamka tu. Lugha mpya inakuja. Tamka tu hayo maneno. Katika jina la Yesu. Yes. Mungu alikuja kwa ajili yako. Amejifunua hapa kwa ajili yako. Endelea kutamka. Endelea kutamka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Jiachie tu, usisubiri mpaka uwekewe mkono. Wewe jiachie tu. Nguvu za Mungu ziko kwa ajili yako. Katika jina la Yesu. Pokea. Take it. In Jesus' mighty name. Nguvu za Roho zinapita. Yes. Take it. Kwa jina la Yesu. Pokea. Kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho zinapita. Wengine inena kwa lugha mpya. Unasikia hiyo lugha inakuja. Endelea kunena. Yes. Wananena. Endelea kunena. Karabasa. Endelea kunena. Usijizuie. Nena tu. Katika jina la Yesu. Yapakoros. Karabasikerebosa. Yapakorobosia. Shaparalos. Katarabasia. Paralos. Take it. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu. Jaro. Ishara zikufuate. Jaro. Kwa jina la Yesu. Yes, watu wananena. Endelea kunena. Hiyo lugha iliyokuja usijizuie. Ni mtaji mkubwa. Endelea kunena. Nena kwa muda mrefu zaidi. Endelea kunena. Rapakarapas. Robosha karabasia. Remando robosi. Rikoro sakarabakoria. Rabako robosekeremokoria. Rika rabasakarabakoria. Roho ingia ndani yako sasa. Amekupa hiyo karama. Endelea kunena. Jiachie zaidi. Kuwa huru zaidi. Ongeza sauti yako usijizuie. Hata sauti yako usijizuie. Endelea kunena. Moto wa Roho unaongezeka ndani yako. Rapakarabasia. Tunaendelea kanisa lililojaa Roho, watu wenye Roho wa Mungu ndani yao, watu wenye nguvu za Mungu ndani yao. Endelea kunena. Huu ni mtaji mkubwa Mungu anaweka ndani yako. Karabasika. Repaya mandarabasaya. Repakorobosia remokoria. Rakokorobosia. Aparabakaya mate. Reparabasika. Korobosha karabas. Rokorobos. Usijizuie, wewe tamka hivyo. Hata kama inakuja hiyo endelea nayo hiyo. Lazima Roho atakusaidia kutamka na maneno mengine mbele.
Lazima Roho akusaidie kutamka na maneno mengine mbele. Wewe endelea tu. Mungu anakufanya kuwa mtu mwingine. Mungu anakubadilisha kabisa na kukufanya kuwa mtu mwingine. Anaweka uwezo wake ndani yako, jina lake ndani yako, nguvu zake ndani yako, anakuamini kwa upako wa Roho ndani yako. Pokea huo upako wa Roho. Pokea hayo mafuta. Pokea huo upako. Pokea hizo nguvu. Endelea kunena. Katika jina la Yesu. Karabas. Korobushakarabbas. Korobus. Rosekerebush. Ahadi kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya vijana, ni kwa ajili ya wazee. Ahadi ya Roho ni kwa ajili ya wote, bila kujali umri. Ahadi ni kwa ajili yako. Hayendelemos. Korobushakarabbas. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Mtukuze Yesu kwa ulipokaa. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Unaweza kurejea kukaa. Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu ameingia ndani yako kwa upya na nguvu zake zimeingia ndani yako na amefungua masikio yako. Utaweza kusikia sauti yake sasa. Fuata kila maelekezo atakayokupa. Maelekezo atakayokusemesha, anza kufuata. Tii atakachokwambia. Usiruke maelekezo yoyote. Hakikisha unatii. Tajenga mahusiano mazuri na Roho. Uhusiano mzuri sana na Roho. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana, tukutane wakati mwingine. Mungu akipenda, kama tukutane duniani, tukutane kwenye ufalme wa Mungu. Ukifika tukumbukane. Mungu awabariki sana.